Hello guys, jina langu ni Crispin Christopher. Leo naenda kuwapa somo la njia tatu za kuweza kufanikiwa katika maisha ambao nitakuwa nazitafsiri kwa kutoka kwa Kiingereza. Njia ya kwanza kabisa, speed of implementation, ambayo ni ile speed ya kutekeleza mambo. Ukiwa na speed ya kutekeleza mambo kwa wingi, ndio unaweza kufanikiwa kitu. Kama mfano umejipa commitment, kama umejipa kwamba ratiba kwamba leo lazima nifanye kazi fulani. Ikaze kabisa ile kazi siku ya leo isikuje bila kazi kuimaliza. Njia nyingine ni work hard, ambayo hii inamaanisha kwamba fanya kazi sana. Sio kama tunavyoweza kuona. Mtu ambaye anafanya kazi sana lazima anafanikiwa katika maisha yake. Njia nyingine ni kwamba time management. Siku zote katika katika ujali muda. Mimi ndio kitu ambacho tunaenda nacho siku zote. Kama unajua kwamba mpaka kufikia mwezi wa sita kuna mlani wako, unaweza kutoka katika level fulani kuna katika level nyingine. Na siku zote watu ambao wapo kwenye level ya chini hawafika level ya juu kwa sababu hawana time management. Unakuta baada ya miaka sita mtu amefanya kitu ambacho mwenzake alikifanya ndani ya mwaka mmoja. Sio kwa sababu hana uwezo mwingi wa kufanya kazi, no, kwa sababu yeye hajali muda. Yeah, ningependa kuambia hicho kitu. Ningependa kama utapenda hii YouTube channel yangu, subscribe kwa chini, alafu ninatumia majina mengi. Nina Facebook page inaitwa Swahili Inspire page. Ukienda kwa search unaweza kuipata. Yeah, mimi naitwa Crispin Christopher. Asante kwa kuangalia TV yangu.